Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo tumefika, tumemshukuru Mungu kwa kutupa uhai tena na kutupa kitu ambacho leo tunaweza tukajifunza. Leo kuna kitu ambacho ningependa tushare kwa pamoja, ni jinsi ya kupiga gitaa. Nimeona gitaa, watu wengi gitaa zimekuwa zinawasumbua sana kwenye Fuelo Studio, jinsi ya kupiga gitaa. Na gitaa pia inaweza ikawa kama ni melody ya beat ambayo ikasimama kama main. Kwa mfano hapa naweza nikasema tupige melody ya mfano zuku kwa gitaa. Kwa nitachukua type ya gitaa, taweka hapo gitaa, tachagua nylon hiyo. Kwa tutaanza jinsi ya kutafuta melody gitaa. Ukishapiga nani, unaanza kuchanganyia changanyia mpaka inakuwa ina saundi poa sana. Kwa mfano, kwa mfano, unaona sasa kwa idea hii, melody kama hii hapa. Sasa unaweza sasa ukaanza labda ukapiga kwanza main chord. Kwa mfano, mimi napendaga sana kutumia main chord ya hypersonic, main chord ambao unaingia kwenye electronic, unaingia soft vintage. Napenda sana kutumia hii chord, ni chord fulani soft then quality. Kwa mfano,
kwa mfano ukisikia hii kodi. Kwa main ya ambayo inakuwa kama lead ya kuimbisha inakuwa kama inakuwa sasa ndio hii gitaa. Sasa hii gitaa naweza nikaanza kuichanganyia sasa. The way unavyokuwa, the way unavyoongozwa wewe, jinsi ya kuna, unaona the way inavyo sound vizuri kuichanganya. Kwa hiyo kwa hapo unaweza kama umeshapata idea ya melody. Kwa mfano unaweza kuimba oh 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 eh yeah oh oh na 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 na. Kitu kama hicho. Kwa mwishoni unaweza kumalizia labda kwa mfano ka snare kako, kwa mimi nitaika kwa nitaika hats, lakini ita nani itachukua kama mfano wa snare. Ukisikia gitaa peke yake unaisikia hii hapa. Kwa hapo unaweza kawa unaendelea kuadi vitu vingine, lakini ikabaki main ya yani kama lead ikabaki kama ni gitaa. Kwa asante sana kwa kuendelea kufuatilia tutorial zangu, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare, endelea kucomment. Pia usisahau kushare na kwa wengine waendelee kujifunza. Yo.